Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni siku bora. Hasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadith, ma min ayamin al-amalu fihinna ahabbu ila Allah min al-ashr. Hakuna siku ambazo mje yuweza kufanya amali ikamfurahisha Allah zaidi kuliko hizi siku. Lau utasoma Qur'ani mwaka mzima, hakuna siku itakuwa ilimfurahisha Qur'ani uliyosoma kuliko hizi siku kumi. Lau utatoa sadaka katika maisha yako mwaka mzima, hakuna sadaka ambayo itamfurahisha zaidi kuli Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko hizi siku kumi za Dhulhijja. Lau utaswali swala tano za faradhi, alfajiri, adhuhuri, alasri, almaghrib, alisha, hakuna swala tano utakazoswali zitakazomfurahisha Allah kuliko hizi siku kumi. Kwa hivyo hizi ni siku tukufu. Basi kuna mambo gani tuweza kufanya ili tunufaike naye? Jambo la kwanza ni mwanzo kuwa ni mwenye kuhifadhi swala. Hifadhi swala zako tano pamoja na jamaa. Usikose kuswali dhuha raka mbili. Usikose kuswali kablia na baadia raka 12 za sunna. Sunna utakazoswali siku hizi ni bora kuliko sunna utakazoswali siku zingine zote. Lau utaswali raka mbili kabla ya fajr, kisha ukaswali raka nne kabla dhuhur, na raka nne baada dhuhur, raka ngapi? Nane. Kisha ukaswali raka mbili baada al-maghrib, na raka mbili baada al-isha, raka 12 hizi. Mwenye kuswali raka kumi hizi 12, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atamjalia apate nyumba peponi. Allahumma ja'alna minhum. Kwa hivyo usikose kuswali salatul witr. Kwa hivyo swali swala za faradhi, swali swala za sunna, witri sikupite, raka mbili ya dhuha sikupite, kablia na baadia sikupite. Haya ni katika mambo muhimu. Jambo la kwanza ni swala. Jambo la pili, funga. Usikose kufunga hizi siku tisa isipokuwa siku ya Eid. Ikiwa huwezi kufunga hizi siku tisa, basi angalau usikose kufunga siku ya tisa na ni siku ya Arafa. Kwa sababu gani? Mwenye kufunga siku ya Arafa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia kwamba asamehee madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unayokuja. Kwa hivyo ni khairi. Kadhalika sadaka. Sadaka bora unaweza kutoa katika maisha yako yote ni katika hizi siku kumi katika mwaka. Kwa hivyo ikiwa uko na milioni moja, gawanya siku kumi, 100,000, 100,000, 100,000. Ikiwa kuna laki moja utaka kutoa sadaka, gawanya 10,000, 10,000, 10,000. Ikiwa kuna 10,000, gawanya 1,000, 1,000, 1,000. Kila siku kumi toa sadaka. Ikiwa kuna 1,000, toa shilingi 100, shilingi 100, shilingi 100. Ikiwa kuna shilingi 100, toa shilingi 10, shilingi 10, shilingi 10. Almuhim, kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake, kwa sababu sadaka utakayotoa katika hizi siku kumi hakuna mfano wake. Hautawahi kumfurahisha Mwenyezi Mungu sadaka utakayotoa kuliko sadaka utakayotoa katika hizi siku kumi. Na kila mmoja atoe kulingana na uwezo wake. Mwenyezi Mungu asema, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mmoja atoe kadri ya uwezo aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kadhalika dhikrullah, at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, ukiwa pita sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yani dhikr kwa wingi, at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Yani dhikri utakayoleta katika hizi siku kumi ndio dhikri bora kuliko wewe kuleta ambaye ni Mwenyezi Mungu apenda zaidi, na ni bora zaidi kuliko dhikri utakayoleta katika siku nyingine. Na dhikri bora ni kusoma Qur'ani katika hizi siku kumi. Ikiwa uweza kumaliza Qur'ani ukasoma juzu tatu tatu tatu, ikiwa uweza kusema juzu kumi kumi kumi, almuhim Qur'ani utakayosoma katika hizi siku kumi Mwenyezi Mungu apenda zaidi kuliko Qur'ani utakayosoma siku zingine. Ahibati fillah, katika amali ambayo Mwenyezi Mungu apenda katika hizi siku kumi ni kuchinja al-udhiya. Kama Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo wa kuweza kuchinja, usikose kuchinja. Kwa sababu gani? Hakuna amali bora siku ya Eid tarehe kumi utakayeweza kufanya kuliko wewe kuchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Chinja, toa nyama qurban, toa sadaka fi sabilillah, au wewe mwenyewe tumia nyumbani, lakini alhasil lazim fanya bidii uchinje lillahi ta'ala. Na ukitaka iwe ni hiyo chinja upate kuchinja ipate hiyo thawabu, usiwahi kuchinja kabla sala, chinja baada sala. Ukichinja kabla sala haitakubalika.
Haya ndo amal tuwe ni wenye kufanya, kufunga, kuswali, kutoa sadaka, kuleta dhikri, kuchinja. Kadhalika silat arrahim, kujulia na hali. Khairu utakomfanyia mzazi wako, itamfurahisha Mwenyezi Mungu kuliko khairu utakomfanyia mtu mwingine. Kama una mzazi wataka kumtolea sadaka, mtolee katika siku hizi. Una mzazi wataka kumfanyia ziara, mfanyie siku hizi. Almuhim, khairi na baraka hupatikana katika hizi siku kumi za Dhulhijja. Na tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika wale ambao watapewa taufiq, wawe ni wenye kunufaika na hizi siku kumi za Dhulhijja.